Ebwana ni aje, mimi natumai uko vizuri kabisa popote pale unanisikiliza. Hii hapa ni sauti ya Mr. Double J. Asante sana kwa wembo unaendelea kufuatilia Triple P TV. Lakini big shout out kwa ambayo tunakuwa pamoja since day one kupitia E-News. Na right now kupitia E-News, inamhusu star wa muziki kutokea hapa kwetu plus 254 na mzungumzia Will Paul ambaye siku ya jana kuna post flani hivi ambayo aliachia kupitia Instagram account yake upande wa Insta story, kitu ambacho kimeleta vitu vingi sana, naweza nikasema hivyo kwa sababu watu wameitafsiri kwa njia tofauti. Sasa alichokiandika ni hiki hapa: boss wacha kupanic bros, hizi ni ngoma gani sasa? Tulia upangwe sasa, hauoni vile squeeze inatoa vitu hot? Ni because I went back to default, take some time out, itakusaidia. Sasa hii hapa ni post ambayo Will Paul alifanya siku ya jana. Na post hii bwana, unajua kwenye mitandao ya kijamii watu wana akili sana, alafu wana speed flani vya kujaribu kufikiria ni kitu kipi ambacho mtu anazungumzia. So unakutaga unapochapisha kitu kwenye mitandao ya kijamii, basi kuna watu wengine ambao kwenye kufikiria au kuimagine kitu ambacho unajaribu kusema, basi haiwachukui muda sana. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo watu wameangalia na wakareact tofauti kabisa ni hii post ya Will Paul, wakidai kwamba hii ni post ambayo Will Paul ameweka hapa ambayo inamlenga Otile Brown, kwa sababu issue ambayo amechapisha hapa Will Paul ni kuhusiana na mtu ambaye ametoa ngoma, lakini inaonekana kwamba hii ngoma haifanyi vizuri. Yani kulingana na namna ambavyo yeye Will Paul anamaanisha hapa kwenye hii post yake. So ukifuatilia vizuri siku ya jana, Otile Brown ndo akaachia ngoma siku ya jana. Ni ngoma fulani hivi ambayo ukisikiliza vizuri kuna Vingereza, au tunaweza kusema hivyo kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao tumewazoea sana kwenye upande wa Kiswahili sana, sio? So hii ilikuwa ni kitu kingine tofauti sana kutoka kwa Otile Brown. Lakini kwa kawaida mtu kama Otile Brown na namna ambavyo hii ngoma imepokelewa, basi tunaweza kusema kwamba haijafanya vizuri sana, unanielewa? Na ndio maana watu waka connect dots kwamba oya, inawezekana kwamba Will Paul anamzungumzia Otile Brown kwamba atake time yake, atulie kwanza. Unaona namna ambavyo yeye kama Will Paul alitulia, sijui akarudi default na mpaka sasa hivi anafanya projects kali. Lakini kwa haraka haraka tunaweza kusema kwamba ni wimbo mzuri, lakini haijapokelewa vizuri. Yani namna ambavyo tumezoea nyimbo zake zinavyopokelewa. Yani in short tunaweza kusema kwamba hii ngoma haijafanya vizuri. Haijakuwa na reception ambayo tunaweza kusema kwamba ni kubwa zaidi namna ambavyo tumezoea Otile Brown na project zake. Sijui kwa upande wako unaizungumziaje na namna ambavyo watu wanafikiria kwamba labda alikuwa anamshambulia Will Paul alikuwa anashambulia Otile Brown gizani, ni kitu kipi ambacho unaweza kuzungumza? Kwangu mimi nadhani mziki ni kama biashara yoyote tu, sometimes unakuta kwamba inaenda vizuri, sometimes inakataa. Lakini kwa sasa hivi kwa Otile Brown tunaweza kusema kwamba projects tatu ambazo zimepita hazijakuwa zikifanya vizuri sana tangu anaachia ngoma na let's say Harmonize, akaachia ngoma nyingine tena nadhani hapa nyuma, lakini haijafanya vizuri sana. So nadhani ni season tu, alafu msanii unajua kufanya vizuri muda wote sio rahisi. Sometimes unakuta kombo unapanda, sometimes unashuka na vitu kama hivyo, lakini hii ngoma haijafanya vizuri, tuzungumze ukweli. Na pia anavyosema Will Paul ni ukweli, lakini hatujajua kama ni kweli anamzungumzia Otile Brown kwa sababu hajamtaja. Haya yote ambayo anayazungumza mtazamaji ni madai kutoka kwa watu ambao tunaweza kusema ni mashabiki. Nataka uniachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, na subscribe vile vile kwa ajili ya kupata taarifa nyingi, na mpia kila wakati. Bye bye.